Kwa majina ni Sam Kiara, nachapa bisi ya butchery hapa mtaa Buruburu. Nyama wanakula kabisa. Kuku wanakuja na wakatia makuku huku, mbavu, mbuzi, kila kitu inakuwa tu chonjo. Wazee wenye wako kwa bisi kama mimi manzee nawaambia wasikupe moyo. Don't lose hope. Kuwa determined kwa ile kazi unafanya. Na Mungu naye atakubariki. Tunasidi kufurahia vile bodi narudi kwa screen. Machambiki kama mimi wa Arsenal tunasidi kubabika tu sana kwa sababu tulikuwa tu chini kwa sababu hakukua na mpira mzee. Kila kitu tarudi tu sawa. Wazee wenye wanachapa job kama mimi, wale watu wa mtura, wale watu wanachapa supu, wale wa mama mboga, wale watu wa boda boda wote. Wasikufe moyo, kila mtu atie bidii mahali alipo.